Wangalizi watukufu, wae kumora kutualite rehema na amani na zimuendeleni. Eni malaikao nga mjiundrao harumwe dunia. Usikuwa leo nga usikuwa mfumo nti tarehe ya kume na radaru ya umwezi wa Desember harumwa sararu na dakika 24 unulaya ni ya Faransa ni ngarendao. Na unikani lejeleo la he polemiki ikao itendelwa ni Mwalimu Kamlas wamoja no shangirizi wa Elas na Lasalas. Wangalizi watukufu wa ekomora aktualite mtilemewe basi karna ulemewa wala karjalemewa. Yode maana ikao ngarambia umadisha ehwa ya ukana mkaidindo. Mkaidindo bumadisha ehwa banda ujihanti ya ukana kawati mrujonja banu ya hurongo zewishie banda ujihanti ya ukana gojojwa urendanai shaweti mwanadamu uko ujwa utahaswa maha jumaze na ufanyao. Ujihanti ya ukana ngawe na mabandi, ngawe na masusu ikao haina ze nungu jujo ufanya armae rezo inu shanga we na wandu wa jujo wa utashie excuse wa utashie pretext ili ujwa wendele ya harma ze tuabia mbungu fika uduzifanya wa komora. Wangalizi watu kufu wa komora aktualite kabati mruto ujua ze nungu madisha ewa yafanyie mwanamsho hatu mwana halima. Eze nungo izo mparusha mbadisha yuhu ajaba anuafanya mbare greyato nesa majito armoze tuabia mbungu fuya zifanya. Au kana wanga wanweka utu jurudo diwa zeza jiri. Nado kana ni mru ambangu do ya zunguwe mru. Ya juhe no mta wa dhahabu wa wanru. Ya juhe ndizale. Izo mparuziwa na nando buwa kumore ya mru tifundi ulo na bagaji hajo shamru ikao mwanadamu amanda si ikao gasi homijini hatu runga simalaho ni hatu ikao mruto jwa uone hakawe mwanadamu ani mparuziwa na mwanadamu dobi ya swifia na swifa za kibinadamu ya paru fanyaze tuwa biyambi ya ukanangu dodao ni mawandu
yenehambe ngodo azunguwe mru shaji hunre kaya juhene dhahabu ya wanru ya tawende za siwa kumurikizo kwa lisi udi wa zaharaka au kanejo deja tukiza mmadisha ewa ya rengai konfiansi inu mwa kumori lukanani ngujokana ngujorenda na hii me kelke semen, kelke mwa apre en evenement va tuer un autre ya chongezi wanru wa diwa zezembi ya fanya ya rindia jiresusite kia mabala wala timwanana mwa parorenda na hii ya jia menye ya ngamize wa saya shaki kabu wa kumori engeri tunari baki harumwele alalae mwana mshuatu mwana halima ilo tunjokali tosho comme argument ya utongeza kama mbani shaifa wiri mbani se kompletma ne kominote ya shikomori riumwaze kawetzi mwanadamu mengoni mwanadamu ikawonge biduan wano wano mvubu waranzi nge njeke wano mnike importance haukane suifa ya mbani shaifa yafanya nyo suifa hema mwizima huu rolona yu armenti ya hatu nado kananji ndako ni mwanru ya juse bihara ya wanru ni zithabu za wanru juhinza iyo sifa ya mwanadamu hindi ichoti mwizi kamweshele yao wakati ya nketi ya lansewa ya komanda zaidu na wala waka utinza bie wa mluge hata Nairobi ehe eka wala mwanadamu ya tuhi mazabara kautra wenza ya Nairobi hindi hapukana hanti ka Nairobi la ni fie fie ama ni ya hamba ya ukanangu juo Nairobi rahana le pale lahe. Ya wala zima heni wakati kaa ungean difficulté ya reje Nairobi au kanangu juka na hula humparisa nge juka ukanziru. Jode maana ikawo le umma nishaeho banda hasa haparisi wanomga la areje Nairobi. Juu wakati kaa uhangamiza mwana halima mwana msho hatu ehwe ya kautalia ndao Nairobi. Komanda zaidu wende mbiyo yu hata kwa jashina wa mzingara. Donku leo, hangamiza wazaze, hangamiza mbaba na simu, hajirefuji nda hu, na hula mahala ni hakao, ekasa hangamiza le toifa, yuenda habuandaya, mwakomori. Yungi wana fasiri, ya ukanani eni wanzo ya elewe, kujoelewa, eni ututa haya elewe, kujo ujo ubaki dena mmanisha iho ya domre meyale koti. Chasi kumora aktualiteri mwambi ya ukana safara inu, mmanisha iho akarna ujo uhuba na fasi harumwa erezo inu. Ekanga wena mji waho ujo nda wakenti iho, udo dhulumu ujo ujo henda. Ekanga wena mti yaho, waihonto kangu ujo ujo nda dhulumu ujo ujo henda. Charumwa erezo inu, no, karna ujo humuli ya mmanisha iho, reunike bulvari, uducha wethulumu wandu na mnainu, halafu hata mbaba regre, ya uchonesa ukanava nuti rendinai, mimu anadamu, shano, kucho cho continue chao, ya doenda. Hatu wariruma au harumwenti hatu leo, watu joenda hata wakati, wakuba likawa rendinai harumapua, madi madi shayo, kamjaparo isha madi shayo hachapanu, ya kubali, ya jitu wa harumwa itendo wa chika wa hashifanya hawa hashifanyili ya mwanadamu mkumori na lezo hui zika ungufanyo uanruwahe kwa tuta harizambe ya ukana zinu titobia kabati mruto ujua hadisi ya mmanisha ewa harumwa hui zia ufanya ya mahayabi raizu shaa kamjori swami mana jiswa niza chonge za leo ya dhulumu wa rudapo za hadisi zinu za kaujiri wanro tuka uzamba leo inutabi wa hadisi madi shaiwa ya ijiri sa mwananya mvuni donc mimi ni mrujoni paraha na mbi hadisi tifanya avec authenticité hadisi nga mjo ya mbavano ilike msomo wanro rambwe kana wana hadisi wa titi wanu wanro wakana waredwa naini madi shaiwa watu zamba itongeza leo haja hadhulumu mwana halima itongeza leo haja hadhulumu heji shekera kwa katuandwakano na mahadisi watiti wano andwaka uomzijua waka uzamba haina hali
kanyajo kathulu muanduleo. Mayadi sinaijua, tambi wakananga mina mwananyasi wa mjini wa mvuni ya babao. Yabu, ngujo jaliwa nruwawe karlo wa identifiye, wadu huja, wetemwanye, atarjoka uwa parisa. Mwananyasi mvuni ya babao ya duka dena madisha ya pavonze. Kaudi yuwa kaze Nairobi Dar es Salaam iho. Donc we mwana mshuahe hadu sonyazi dagla vuni yao. Kukumu wanruwa Dar es Salaam wanu uva ya hamanda asize dagla zila. Donc de temps en temps hadu balia ze dagla izo ndai huza iho. Sika mtini ya mnariyali mashallah. Donc uskwila madisha iho abu ya onake mwana nyaka utina mnariyali ajiende kumori. Hatuendo daoni iho. Miti unwe konfirmasyon wanruwa ku daoni iho. Hendo dao ni iwe namba ukanabala harumwane mwana nyaona. Yajia renge ye dagla ya saza fanyishiha. Banu mimi si ujulana mashabu au si uka wazima iyo. Nukula mwana mshu hatuola hamparuwa na zioni. Fijo na mtanganye abanga sina nzima ilo ba msharange ja tanganyiwa. Ambawa mjo stahamili tanganyiwa. Mani shaiwa habaki yavo. Idagla ile tsanganyi wa havuvu haibalia endeza mwana msho atuola mumjini vuni ya bambao yao ndazo ya kada bitudio we hata yo uzi wangere we mna real ya tuskula parise mwana mbae humuziso ya ila dagla iwasuli ushini huno dagla dai adaili mwanzani huwa mwanzani wa hoya jangu mwambani wa mruma jarege bado njaruma mru bao ya mwana manzani wa humanisha ewa habiri huno ba no njamru iladuwa kate mwana nyasi wola ya kaujerante konti ya ukarabala manisha ewa habiru hao hende haidi dagla iyo hende haihuzu izo hadithi anizo tihala halele mwakomore mfikiro kezo nrabo tumambiano mjini vuni ya babao. Toki ya huyo rangwa katimani shayu alumu na shioni Dar es Salaam hiyo. Toki izo tuwabia za kiwizi. Ikao heni ya karibu na madi shayu wa ujuo ya ukanani madi shayu wa katina jarahala wizi ya tulifanya. Kwa nanrongo watiti hamanda oo. Wakituwabiambi hamanda wikao madi shayu waka wajiri sa wanwezi daila masatara musliman. Masatara musliman. Ritipoesheo masatara musliman. Teoleo haja ha dhulumu Mwenyezi Mungu madi shehu dhulumu wanadamu hata wasuli daraja kudhulumu Mwenyezi Mungu na dozia wanu watendewa mwambudi ya rumeji donc wanarongo watiti wanu egeba larika uzamba wanu waka uzijua kata tujia dhulumu heji na umra leo kata tujia dhulumu mwanamshu watu mwanahalima donc si garjo uzamba bahani nilona adisi rijoi otantifiye kana izo kweli jiri garjo uzamba ili wanu wajue ya historiki ya madisha ya wala wanungo jama bakana abanuzi nufoti ainu error mwune kanani sa multi recidivist sa voleur sa gangster ikawo ani ile asoafe par l'argent jindrungu ya kumta mapesa ba mapesa yone hadisi ya jiri humvuni. De la même manière, Arniko Hadis ya jiri Dar es Salaam iho tena. Garjo wamba Mwenyezi Mungu, hakika Mungu. Eni wakati rujomba hadisi vanu, iku wanu wanruwa rungu wa vanu, nga mshinga mjua wa hadisi yo. Haunga mjua ze fami, mdori nika on contact, ili waje watemwanye vao. Arniko Hadis ya jiri Dar es Salaam iho, de namna iyo. Mani shahenda unu fami ya kahula waka ujisufanya suwa. Hari mani shahwa hende. Wenda hula enda ambio wadadze wala mzadze waka ufanya treth mahula. Ya ukana na mrisaidi ye mnazi metro 100 euro. Taku mani shahwa mbaba vanusir kafjaru matreth wanga mjumre jizani ye mapesa. Eza jiri hindi banda mani shaywa ni kwe mapesa. Kelke tan pre, ari mani shaywa hende, habala ma polisi.
Ah, wala umuzisa. Ah, gari choko ufanyaje? Ah, tutoringe pasporo mzingare yabo. Banga mwedo nedendre chai. Kelke ta apre, madisha hiwa harenda bala mapolisi. Waja, haka wakuse wala ukana, wanu warenge ze pasporo, warenge pasporo yangu. Wanu wani vohe pasporo, wanu wezi. E polisi wakauzingara mzadze na wala. Warenge pasporo wa mamadishe wa mamadishe wa warenge pasporo nzae neze 300 euro za huwa dadi wa izo alama za kiumafia mamadishe waka uzifanya rangwa kateka Dar es Salaam hiyo uwanrungu wazijuwao hazifanya wandu wa Komori uka jafanya wandu wa jeni wa Komori se tartimu izo pia heli mdo kapkarimu na mamadishe wangu wajuwao Shawanru wa tawwa man satara musliman. Yodi hadisi wako hii ujua na mtume sallallahu alaihi wasallam. Man satara musliman. Na ile taifa la henda. Man satara musliman. Nwa kumori wangamiziwa. Tainu leo ndo mwiso. Madisha ya waka ujare me wahehe jine umra. Donku baanda madisha ya wasuli harumu ya jine umra. Wangalizo watu kufaiku mwana aktualite. Ikawuri mwambia ni ya ukarana mdu partaje ya kuu ba video sandi sa zibwata ili rizieze nyoshi watijo jawa dori menye le video mana manu kwa tuta rudu ambiza kweli zinu kwa tuta hari hashirisho wa kumori ili madisha ya ya tijo ja ya zidi haukana wanu waruandu wa mwanzao mwanzo wa tatazo wizi unu ili ya jwa uzidi udhulumu wanu donku kwa tuta rudu mwambia ni za kweli zinu. Doku wana hadisi ya manda waki uchafu. Ikao heni mrujo madisha yewa rangu azali. Mujoko wana hadisi wao. Kabati mrujo madisha yewa. Hawizi ya tufanya mahala ni hopi. Alafu hadisi. Ya hei wana msho hatu mvuni. Yo heni mru mvuni ya kei makati mamadisha yewa. Ya kufanya umuhadhora mvuni ngujo izijua iyo. E wana msho hatu wakati mamadisha yewa na mvuni ya kufanya umuhadhora. E mwanamsho watu wamba ukana. E kama madisha yuwa gajalime ya pesa hede dagila hangu. Gajafanya mkwadho wana mvuni ya bamba obana. Shatelma kati yu madisha yuwa kana ampule rinda ila mwe kraze. Ate maviktimu mwe kraze wa. Kula mwanamsho watu waka oblige ya intimidewa. Ata wafanya intervention ya mrumeno. Zefami nu ya kalme wanu ili madisha yuwa jofanya mkwadho wana. Donc wana hadisi wa chafu wa mada wanu o wajiro mijiri pia kabati mjimadi cha wabira ya tuanga miza wanu wanu kwa zijuwa chonu watawa wadoda haza yule mana rimwambiyao ni ukana siku mora aktualite karna ujo udaza ze dhulu mazimu gamju wao ya ukana ni deplasma ya mma dishai warumaza tizashara buzila kwa mbaga budu nataye hazi na irini. Ila namna utoenda ya mee hula. Ya njebisiri ni hula ya mee ya. Ya baleze video zila. Ya nongo huzema ama maviktimu. Yedi ya njebisiri ni hula no mea. Na bewa numa fukara. Wanuma hindi na mnike. Swadaka swadaka. Yangalika kujo parisa warabu hula. Wa mnike mapesa. Ya mee ya wale. Ila ni maana kama ni shehu hayo exige. Ya ukareni wanzo saidi wanafanyi video. Ni mtuwele waze deplasma za madisha ya wazila. Zila, zila, zila deplasma za, za umezi. Na wizi tujuru la di shimbeha warma za tisa sharabu zila. Shandri jamlusha ngazwe. Madisha ya gena hazindri. Gena hazindri ya tafanya u deplasma kato are. Tijinda kubi gena hazindri. Zabari hindi ya tuka klera mwe hazi ya rifanya wendi. Shazila pia. Balangu balwezi video zila hende hadonjo misiri ni hula no tsa hawano toza kana swada kaula. Ye exploateze video zila renge mapesa eva ye wala. Yuzo pia wanu wazijuwao. Wanu wazijuwao. Balangu henda hula ya unemna mwana hula wa gakani ni helilo. Balangu jala mdange mafoto wala ya baliele foto. Haya, yende ya zungule hula aduuze mwana. Yerenge mapesa. So pia sistemu za arnaki. Ikaumba di shayi wange nizo. Yule maana ritsoda koru. Lasino wanrikao. Mwanzo ikibanu inu error. Madi shayi wafanya leo. Rikwambi ukanando yuti error.
Au kana wonrua lukaribu na madisha yu harangu azali nguwa juwao. Kama madisha yu hae mwizi. Kaya volim. Ikaye gajarika pardoni ndugu za mapesa madisha yu. Wanrua kakaribu na he. Wanrua jaleo watu urambua. Na wambia ukanaa badiba nubaka wanrua nwa mtendeyani. Yerjo site wangabi. Ze alwaza, ze waupia. Wakada wina madisha ywa. Ehe. Ya munga muamino kawai mrulu harumadini. Ya ukana heni ya mkurubia ya one danjengu tsogotrawa. E inu dini hau inu sekti. Haukana e maksudi ya mwanadamu banda ikau haramuwa. Banda ikau haramuwa kaundo ukweli. Banda ikau haramuwa ukana imbenzia ya kweli irbali ya wendo wa Mungu. Aha, yomru zingara. Nuka chililia. Isabari hindi mrikau hakakaribu na madi shaewa. Wachililia pia. Alafeme yo reponsi madi shaewa koni kwa nruanu. Lukana nizindeze kunzi. Na wendaza huka vajuja mnizi mgugu jove hawa nrajina. Pasuke madi shaewa kati harumwa konviksyo ya ukana unusi la mundu wafanya ho. Gujukangi harumwa arnaki. Na mungu juu kana heni ya rabwe arnakiahe, kana ubaki, ika kweli haishambeha mnyezi Mungu. Sheke shambeha zinuwa jina, lazima ya baki, lazima mruja tuiramu ya baki. Haukaga aminio kesha beha tuiramu inti dini, zinu zinuwa jina. Lazima mzejima ya baki, haukaga mjua ukesha mbeha yoti dini, zinu zinuwa jina. Lazima ishatasandi ya baki. Au kanga rjo kesha mbehawi yuti nini zozi nwa jina. Nuwasaya, nuwasaya. Shaini ya jaya esha mbeha. Nini. Au kana yudiyo ya rumiao. Ya wala zima wake wanua hadali hene dini. E premier impression. Manisha wajo unika. Lazima urangwe kanaba niya nibehale dini. Shaini ya eni ya mbeha hadini ya kweli. Yenda ya rabu wakana abanuka wati nini manu. Ayure jayi. Enisha eni ya baki wala habaki ya nrojina so madisha ywa samti ya harumwe arnaki donku nguwa partaje uze mago ensemble so wala nguwa unatuabia za ki ususu lena madisha ywa yuna mnamramuwe eni ya baki lena madisha ywa bada ande harabuwa kakatufanya dini so wala nguwa partaje uze mago ensemble so wala nguwa unatuabia za ki ususu lena madisha ywa. Shanga rambu wao. Ya ukana heni mrujo rambu wa realite ilo vana. Ya juu ukana ni shambehoa madisha yuwa dini. Yende ya rambu wa wizi. Nize tobia mbungu fu madisha yuwa zifanyao. Ika kweli shambehoa dini lazima arejei. Ya rambu ukana hatali hanane nzia. Yode maana ikamu madisha yuwa. Kajaparo kana intansio ya fuari ya mdu ya kadena ya roha. Kajaparu kana intansyo yu. Au kana kujukana ni ya roha balasa mramuwa. Anrogo mbi ya ziwa na hema tuya. Yazi shuhudi ya hema tuya. Nuku kana uhadali hatena. Lani mana ke ujamba ukana na uenda zao na uende zao. Mnezi mungu ujove hawa nrojina. Ujove hawa nrojina. Yajia warende zembi hata wajoke nzao waji wa nrojina. Shege manu madisha yu haka armadini ya kweli. Bili ya kenahamu. Ukana hivi mrakanda sina hivi mraka ufanya ndongo njema za mnyeze Mungu ya jujuro lando menda zahe. Zabari hindi ni lalau nisiwe. Zabari hindi nso ujenkiete ya ukanana na mparara hadisi rajua ya ukanani. Hivi mnu zabari. Wenda za. Ifuti hindi naifanya na nikause. Nasi wanadamu. Chano ono. Zabari shaifa ikalkulpa. Ikalkulpa. Paske intansio ya hedu kanani ya arnake. Hizo ndizo ranzori hashirishane wangalizo watu kufuwe kumura kichwalite ilu wananyasi kwa urahatu juru kwa tuelewa ye danje ilo na madisha ywa washindewa ilewe. Au kanaba nubaike mdeside mbaki yoti problem. Eka mdeside mbaki na nina yoti problem.
sha nam tedem juwe emrumloda nyina irans nam juwe emrumloda nyina e gembaki mti johadali hakadwavili joasaya mti jodhulumlo joasaya wadhulumlo izo ndizo sisi rimombea unibahi au kanata mnyezi mungu harambia ukana yojiviwa hauwe ya jotawa ya mrumwa wahi kau hasomo ngurendonai rahani mjinga urendonro haukane mjinga urendonro balata katu juwa kabala ngurendonro nano wakatajuka urendonai kana ujua katina ze limit za shea soma urendonai ngujuo ka urendonai ngujuo par u sarete ngujuo ze limiti alonizo ujuo kwa katajuka nzare njema ujojo urenda njema shamjinga urendo na urendo nro abadibale sojo urenda nro hata ajiunro armaze mbiwa sina kazi jua yole mana rajuhanza ze nyoshi kao zitawu wazikeda zina madishayo kana na msome mjue mruranzi na mjue mrumadesi demkeda njina he bawe mbrika unga mchogo mjua atraver l'ekran atraver ya hodo unu shaka mchu mjua ze tabia zahe za ukweli habano ate mtu umewa hatu wahama hindi kwa mba sira tu rasul ani mwanadamu wa kweli ulo haru muslimu yusome sira ya mtu ume ani yajue mtu ume wa imru hindi Yeha zalwa nindo. Yeha lelwa nindo. Yeha kanatwabia hinrosha babini hae. Yeha nikuwa utume mahaminga. Yeha yeshi jedena iba nikuraish. Nila kumba siratu rasuli. Enyi nyoshi. Mwareda madisha yewa kani mtume wahanyi. Mwareda madisha yewa ya ukanawende umbalia ni hindu hamnyezi mungu. Eski msomwe sira ya madisha yewa kamjaisoba. Eske sira ya madisha ya mwisomo haunga mjaisoma. Haukana ekaka mjaisome sira ya madisha ya na mjwe kanga mjwe unasiha. Na mwe mwe nasiha mwereleha yose trotare. Ya wosa ziviri. Haukama madisha ya mwe ye urelesa mwabahi weka doka uhewa angalia. Ye ufonse ya mwesho meyahe. Doku nye mwarega madisha ya wakane mtume wahani. Ya ukawede mwanadamu umbalioni hondo hamnyezi mungu. Ina msome sira ya madisha yawa. Na mwende mwasome sira ya madisha yawa ya kweli. Njuke ya madisha yawa zalwa ndahu. Iha zalwa nindo. Iha nshiche. Ya utotoni wa ya kaje. Ya misomo ya ya somo ndahu. Ya somo dena ndo. Ya ushababeni ya kadena ndo. Uwanru wakada wana ya wana sifahindri usoni mwa madisha yawa. Ngemrireje ibana njemdorambia inu uhibu kumfila na mwende mwasome sira ya madisha ya ngemjemrireje ibana njemdorambia inu uhibu kumfila rimwambia ni ukaranga mjua umru ikawa mchongo mjua travers l'ecran shaka mtujua ye swifa ya hema nada mwoy wanuo sisi ujari mwambia ni ukana lilu wizi seko ngari kome yao ze alama za huu wizi madisha ya kwa ufanya no chini hejine umra Chani ze tobi ya za wizi ya zifanya harumwe parkuru ya hepia. Ataji hundeleo. Doki ya wole uka karchuja rahima wazima razi ya wizi unu. Gutujua felu. Shaa inarimzi ya tirumie njini ya hosilamu. Benjini ya hosilamu yoti ya he. Yoti ya mbaba he. Yoti ya mzadzahe, yoti ya homjini hao. Lidini ya hosila mwinu ya hatusonti mwa kumori. Yabu madisha ya faifanya nai, yabu haride ya sonti. Kuna rimzie, ujojo ufano wizi wahe, jema wizi, riyaju wao,
wafama mwizi shana tirumie dini ya husila ba yu mnyezi mgu kana uri swamihi ukana leo jeri kubalika sima isilamu riparele shahada riwone mdungu rengo usilamu mungu ufanyo chuzo na urumie harma ze entere personeli zahe alafu ridaze rudwambe sihindri yesi hindri Nena ruwanilie usilamu. Baba nisha tungeza leo rajarangwa sima isilamu. Dabo wabu hawanrujuzi wa uwanilia usilamu. Dabo wabu hawanrujuzi wa wanane ni maadui wa usilamu. Joni nisha tungeza leo rijifahariyo kasima isilamu. Ya mwana raabini. Wangalizu watu kufuwe kumura actuality. Ya ukana usilamu wa hatu. Ukumuri wa hatu. Ekakarja uwanili ya harumamu izi hamandoi. Na muamini ya ukana wajao kwa jumki nishia watao harumu usilamu unu. Haukazi alamambi rizi wa hanti zao. Madisha ye waka wade fundi. Uungozo wa kumori. Ya wakati wajuka uja wadikwaze swifa za madisha ye wano uizia ufanya. Wakazi gara aminio ketara inu nge jubaki. Gara aminio kwa uizi madisha ye wafanya o. Ujubaki tara hivano. Pasuko yungu haka ufanya harumwerezo. Ya wola zima ze nungu zifanyo wabandwe gazijoba kia mwerezo. Yeye nguzo neyo kanyo mafiti. Shangar aminyo kaze video zinu gazijodo resortewa. Harumwe mahaya jawo ya. Doke karibuli ya madisha ya warihantika wadu mfano wa husilamu. Wakumoriri upropaje wa harumwerezo inu. Na aminyo kana uwajau wajo utawa. Wajuta wa harumu usilamu unu wende wadunge dini zirwa jina asibabu madishai wakawaja wanikuwa ze swifa za hemrika wa kumori waka umtuku za harumu rezo inu kari wende isilamu mkumori ngari aminio ya ukanani ngari juta lihanihaneze nzia ekati ndasi luwajao yode maa narumambiao ni ya ukanana kakartuwa nilia watatatu wa dhulumlwa enartuwa nilio usilamu ya urambasi maisilamu Rizie madisha ywa ya ukana harumwe rezo inu kati ahaku. Kati na hakeze suifa mungu fuyalo nizo ya urepresente usilamu. Ika undo usilamu wari razalwa nuo. Undo usilamu reumba mnezi mgu rifenuo. Ya mwanga lizi watu kufuwa yeko mwara kitualite mena randao ze nungozi mwete. Rimuambiani. Ya ukana mwishi ya mwananyasi mbaba halidi. Ikaonge na usi unonondo hei khiana yafanyiwa. Heze mapesa za heze karti. Ikao yode proje ya ifikiri. Ya itualia. Ya expose ya wazadze. Wazadze wa yambrase. Wa wahi waiti ya mplasi. Madisha ya waenda puwa. Ikuze wahe viva. Ye viva wa imu nuhindibu wa kumori. Viva wa imu wana mshomba ba madisha ya. Wede mwana mshomba ba madisha ya. Madisha yuwa beplase direktoma do mayote. Ili aja renge mapesa. Baada asara mua ya ukana zekarte nga sutia mapesa. Yono male kao bo ngarjo baba nrana. Shaizo ngaromba mwezi muri parise mwana nyasi mbaba halid. Imuzi sema suala. Ya ukana do male kao ngari baba nrana. Ngarjo johele wa ukana bese viva wa ide servo. Wakanani madi dobi mwana nyasi mbaba halidi wakuse viva kaide servo wahe efondroma ya he erdaras ngarzo joho ileo sha yede turnoma ya mwana halima esko viva yede servo wahe de turnoma ya he dhahabu ya mwana halima. Eske hejine umra ikaunga rujo kana na kibu na ka chef d'orchestre ya he hejine umra. Eske armu hejine umra viva de servo wa he de tournoma he hejine umra. Eske ze sadaka za ka de tournewa. Est-ce que vivant
de servo wa hezi swadaka za kudeturne wa nimbadisha ya za kusampanyi wa Dubai. Eske maji ya mshanani ya kauhuziwa rangwe maha rangu de uzane 2014-2015 madisha ya wakahunu ya kauhuza maji ya mshanani na ziwala lidoli ya unambari na ziwala ngamia. Eske servo ya halo viva. Donc, et cardo additionné ze arnakizopia garto par sa ki facteur commun le avo yo poromadishayo. Oui, on est d'accord que Viva Haribi ze carte yede ya ka chef d'orchestre wa ze carte. On est d'accord. Jehelika on est d'accord. Ya kana kibu le chef d'orchestre wa hechine umra. On est d'accord, ya ukana ze swadaka zikana wanwanwa jina, ze Chiramu, ze Waupia, ze Jimba, Halima Abdala, Shatasad. On est d'accord que ma jamshanani viva a participé a uzuma jamshanani. Nawasaya, nawasaya. D'accord? Ehe. Eze arnakizo pia. Ya kateti wa hazondo yu poro mani shaywa. Ya wosi singar amini ukana eservo mani shaywa. Alafeni aksyo ya arnaki yu chwazise mru hamtendeza. Harumwe arnaki yu. Wangalizi watu kufuwa yu kumora aktualite rizishia. Ya ukana mani shaywa wa deturne plus de 400,000 euros za heze kartizo. Mwananyasi mbaba halidi hazamba juzi. Wanrikao wafikirio kana ni zilanrabo, zilatinrabo. Wakana mmanasi mbabahali di wodo wakana ze estimasyon. Wodi ya hula ze machine, wahula ze karte. Doki ya wawo wahi wajiprograme, harmoa ze demandiza kahuja, ili waproduze ze karte za kautawa. Watina ulata wakati. Amjumu ishilizani mna interview mtiti. Madisha yeho ya paro ifanyade na Ortega. Surtu ya ikesyo heze karte zimu. Ortega hamozisa le suala ya ukanani yenga mproduze o mshili mproduze karte nga. Nga mjo isha le suala manu. Alafwa katila nga rtojo fanyemi na kalikuli mtiti ensemble. Riwone yeso mwikao ya kaulindwa. Harmoa ema adera wa kufanya ze kartizo. Ya kau kontroleza nungwezo pia vivant. Ema pesa ya kau lidoa mwanga fanyangu hindi ya banga vehoma gari shirini ya kahunu wa madisha ya wanda saidiwa. Karjaude magari shirini ya ya wasuli kumoro. Madika ya wasuli ya uziwa kartuzi juo. Yambo ya saya ngajonda ya fanyi lupitali ya mtamdu. Garjaona upitali ya wahwa. Ema pesa ya nenda. Mwishi ya kamba bahalidi. Hari viva hamwambia ukana ema pesa ngenda harmwa konti kwa mwa jib cash. Jib cash. Yodo mahali mapesa ya kahenda. Ehe. Emunye jib cash ndo. Viva. Emunye jib cash ndo. Imrado kama na ramba jib cash ndo. Ya wole weka viva ha detourne e marché. A detourné avec la complicité ya he mwananya. Si mwambaka vivant, wu mwana mshwa mbaba madisha ewa. Yonda ila fami toujours, wajihutanya, rakatija, ranakibu, rambaba haose dabdala, mwishi ya mwana mshwa atujuzi, ya ukana hata wakati izadu halwaze sali unu, haparuparisa mbaba madisha ewa, haka uhala ziri hanwe sali. Se normali wahale ziri, paswa kwa juo kanani kwa juo fanye tour de table et tour de chaise wa unjule mapesa wa bale wende zao. Doku wandu wa upi ya wanda wa benye harumwe dhulmainu. Wakumori wa wavanafasi. Wa benye harumwe dhulmainu. Wakahenda wafikiri ula msetu wendao. Leo wakumori walamu hawanzo wajue. Eze malizinu pia zikaenda da kumumadisha ya. Ya bonga rati yawe mna ekstra uomushie izo mmadisha kwa ya hamba. Ngeri jwa u.
munesani mrambue ya ukana ekale o mbabaha lidi hamba ukana warengwa 4000 400,000 euro ya bumti shangai bwa kumori bazila kweli na mwishi Itima nga zirenge usifano ya zirenge wambu mbio chinchi haina nongo itima yondi ya chongeze nchi yangamia chongeze mala kuyangamia ukaza itima naziso mwawo zinchi nga ziremana naziso mimi amperson itizi ya watiezo wa baya watiezo wa kushikila tambi hadisi rizini ke mungu basi naziso mimi tizi yondi ya honshuda wali kwa chukitu nukunga vya arimante pa yunga mwaziyo ukamimi nchuta wakia ya mushikila tambi hadisi saisi mbani sinakisi ya pisa iza baki yao sinuza mungu Ezo mimi sina mama ni minae. Kashahidi mimi. Wallahi alazim. Na mshauwa manali mimi abasa ni sina pamshikana. Hawkari kana deba. Njakanza mtowe. Hizo mimi ni wanao ganga mina haki. Shaala fe. Ilindra gile. Onduwa. Wajukani zisa tito. Meza baki ya watu sina kamu. Bah, ya disi. Tizini kamu kwa watu sina pamshikana mina. Sina mbarangu minae. Walo hao. Wala. Ya disi isa isa. Aonga sihama wote poro jihadis sina babu shida kwa hisa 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 eh bara yani sema nali ma na mushio zitima ngazirenga usifani ya zirenge wambo kuti nchi aina ndongo itima yondi atongeze nsi yangamia tongeze mala aria mwana ali mae hakana hasi somo zinchi ngazirema na hizo mimi am person itizi ya watezo wa baya watezo wa kushikila tambi hadisi rizini ke mungu basi Aizo mimi tizio na honshuda wanu kwa chukiri. Akunga miyarumete pa yunga mwaziyo. Akamimi nchuta wake mushikilati. Hadisi saisi. Aba hadisi narisi ya bisa. Eza baki yao. Sinu sabo mkuju. Aizo mimi tina mboma ni minae. Kashahidi mimi. Wallahi na azim. Wanamusha uwa manalima. Mimi. Abasa ni tina pa mushikilati. Akarika na deba. Njakanza mtowe. Hizo mimi ni wanao kanga minahaki. Shaala fe. Ilindra gile. Onduwa wajweka hadisi isa tito. Habisa baki ya watu zinikamu. Bah, hadisi isa. Zinikamu kwa wanti nabamu shikila mina. Zina mbarangpini mina ye walo hao wala. Ya hadisi isa isa. Ok. Hazio hao watiso meti mamana kujoka ijo mrema ajumwa izu asare mwa. Ukanedi ya dhulumu mwana halima. Katina problemu dena mwana halima. Ujoka na problemu uje bukosa ulibima pesa wanu. Mimi de ulona haki. Anga mwanao ye kibri ya mbadi shewa. Nguthulumu mdu nguvuhomre dhahabu. Shangu harumaze rezongu juasumutiamba yede ulona haki. Ani yede ulona haki ya thulumu mwana halima. Shakatina problemu de nae. Emba bahali de amba hindi. Juzi. Jana. Amba ukane ke mwana halima halibuwa se grasa, grasa lui. Si grâce à Madisha ywa. Amba se grâce à lui mana ha mobilizo wa zadze ya ukana na relieve rohe arma problem. Na mwishi yao, ywa kati Madisha ywa kambilibi mapisa mabahidi. Mabari yala ya ahe. Yala tilu wa zadze yala ya ahe. Shale umba mahali di ngurambio zinro jina ya ukana se grâce à lui ya kaumobilizu watadziwala, watange, walibe mwana halima. Donku savidire mapesa wia bewa hula, raili katamadi shayo kaja kauzijua. Shayo ya juake mapesa sawasuli hajafanyi spektaklila. Ya ukana yede ya liva. Hali ngurambi ukana yeye yenge na haki. Iba nungu wakumu orinyo wanrikao unga mshangiria umadi shayo. Zabari hindi mtuta hamrambwe realitei. Mtoto hamrambwe kane mwidziwoi. Ani, ya ureda nai hata utorekonese ukanapa nuparede nai. Shani, pour lui, ge intouchable. Ujujo, continue zina iza. Na mwine mashini yo. Harmonde kwa wasa warajustre warumati. Na mwishi, heze karta vaha bandarisa roho ya mwana alimu. Heze karta pia wakatini zamba unu, wasa mwawo 20,000. 20,000. Harmonde kwa wasa rejustre. Na mwishi. Na mwine mashini yo. Harmonde kwa wasa warajustre warumati. Heze karta pia wakatini zamba unu,
wasa ngwawo 21000 21000 armon ricor sarre juste armon er daras abongo bo enje bora ha mana bo evandretino ne samedi dimanche toujours ngwa toka la kumnevu tumo registre et semaine jour ngwa bongo Marseille toka Marseille balese machine wa toka registre jusqu'à maintenant on doit savoir registrer wa armé machine ya er daras rilone liste ne ma photo ya ha ne madzina ya ha nizimahala hao, nizadresi za hao, na sarilona hao, walio Faransa, la rinyo maore. Asunga mahala mwajidu, walio Faransa, la rinyo maore, deja, wasangwa 20,000 arwe listi ya hatu, ya huwa nukabuwa wala sarajista. Shwa wasa ya rahanga rendileo, mpakazi azizi timu. Arungu mungu mudamanu uritimisi. Shukran. Wangati ziwa tukufu, ngarendelea ulibara maji hatu, nga sibatima na Sheikh Jibril. Ngarendelea wanzari juwe. Jibril, kandari juwe, nanzidu wakati matoa, ima karatasi ya lapia. Namrejezo tena. Namretene. Yamba, yamba ndo wa registre wa kumbia. Namuna mwanzia. Wasa ngwawo 20,000. Kumbia? 20,000. Armuwa nukawri sa registre. Armando Ergaras. Combien? Bon, je vois ah, manabo et vendredi nous, le samedi dimanche toujours on va toka la Courneuve, tu m'enregistres et semaine jour nous avons longo Marseille. Toka Marseille, ben les machines va tu enregistres. Jusqu'à maintenant, on doit savoir enregistrer ou armer machine. Ya Ergaras rilone liste, ne ma photo ya hao, ne ma dzina ya hao, ne mahala hao, ne adresse za hao, na sarilona hao, walio Faransa la Réunion maore. Asunga mahala mwajidu walio Faransa la rinyo maore deja wasangwa 20,000 arwe listi ya hatu ya huwa nukabuwa wala sarajista. Shwa wasa ya rahanga rendileo mpakazi azizi timu. Arungu mungu mudamanu uritimisi. Shukran. Wangati ziwa tukufu ngarendeleo ni bera maji hatu nga sibatima na Sheikh Jibril. Ngarendeleo wanzari juwe. Jibril kandari juwe nanzidu wakati matoa ima karatasi ya lapia ya kaonisa Azeria, Monegra, Western Union ya kao. Malisha yomba kumbia, wanduika wa hawa registre, wakati kufanya interview la lina Ortega. Ila interview yaka ofisieli, yaka ufanya lina Ortega. Amba kumbia, wanduwa erdarasa wafanya ze kartu, waka anregistre, wavehe mafoto. 21,000. 21,000 personnes. Est-ce que mzishi ya zenongo hizo wanga mnyazishi? 21,000 persona? D'accord. Ok. Prenez la calculatrice, s'il vous plaît. Prenez la calculatrice, s'il vous plaît. Aïe. Allons-y ensemble. 21,000 fois 23 euros. Ni karti ka uzo 23 euro. Haya, na mfanye 21,000. Na bala habara haya, bora haya, gara registre la Courneuve, ule mji mnene, unu Paris, na Marseille, allez-y. Na mfanye 21,000 personnes fois 23 euro. Nambi, et combien vous trouvez? Na mtape, abo, nambi. Nambi, et combien? Namdagaze calculatrice, s'il vous plaît. Amdjokaze calculatrice, qui a roumaze téléphone. Chao alona téléphone mbili, il namfanye. Yemo, yé calculé, vous m'rambi. Combien, s'il vous plaît? Amlindo, m'nambi, yé montant. Misat fanye hangu, changam lindo, mana, nisunambassinan rabo. Amlindo, montant, avouni, somerant, zingeri, endele. Harikubali ya ukanage na 21,000 personnes. Ikao wakati hiyo waka enregistre arme machine ya erdarasa ya kufanyaze kartu. Sha ilara haa. Sha wakati ya kufanya interviews kuyo wanda wa enregistre 21,000 personnes. Donc 23 euros. 483,000. 483,000 euros. Ani karti ka ufa 20 euros, cha wadu rajoute mna 3 euros, ya wari wambonzi, na tikide. 483,000 euros. Voilà.
483 000 euros. Il y a un artiste arrondi, c'est rendu 500 000 euros parce que Harambi Yaukana, au Sukuila, il a raha. On me dit à la cour neuve, vous avez enregistré au raha. 483 000 euros. Manichae pato jarenga jao. Et d'Ahamis, d'Aina vivant. Et Baba Hagamna Mouaou, pourquoi? Mon agnassi Baba Halidi, Yadulumishiha. Yaukana fikra yahe, yaitolia de no wazadze, yaukana nartolize no gozinu, bange juriti na mapesa, rifanye siege ya hatu meke kumori ule nyumba hatu, rikena siege, yahe erdarasa, ya wahi ya itianziani, ya hulaze machine, ya hulaze kart, ya hulaze ankre, chato jambo ukana, ababa habahie mruti ndawe, ya ufanyo, ya uparo Mr. Vivant, ikau hadepeshe wani madisha ya waranzi mayoti ya jiafanye, Faransa. Iyam depeshendo. Eservondo. Eservo poro madishayo. Yamu msamwele wa mwakumori. 500 000 euros. 483 000 euros. Ye 21 000 persona. Kuro nifo woti kamla sitibe ya zamba. Wumadishayo wa ee. Arma interview ya kurde ya Ortega. Yamba ukana alor aktuel. Sara enregistre 21 000 persona. Wafanya ze kartu. Eh, et ces 500 000 euros, ils ont zéné d'où? Zéné d'où? Cinq cent mille euros, Madiche va tout déjà pomper déjà basse, facile, avec son cousin vivant, va pomper Wenzao. Où est-ce qu'on va quand? Zila kazi ya mtosha. Haka uja pompe hejine umra tena. Mune uza lantour ya he montanyo uyo. Entre 300 et 500 000 euro. E mapesa dhulumi wapi ya he hejine umra. Ya mbadisha ywa nge milionaire mwako mori. Sa milionaire anarnaki. 500 000 heze karte. 500 000 hejine umra. Mbadisha ywa sa nge milionaire. An euro wa. Ya wakarjatia imajia mshanani. Karjatia lezina kula mungu. Karjatia ze swadaka. Juste operasyon ya hei ze kart. Nehe jine umra mani shefa sange milionaire. Izo ze nyoshi maskiri. Kwa tushina kwa vimeye wa anu yao. Shikangwa vendeo hanu ya wajora mwakabadi vanu na mfau bure bonyoshi. Madisha yifangu mrumioni. Elui sanrishi avec sa fami. Yole mana aminio ya ukanani no. Madisha yifaka jarumi ya mapesa anu pia. Hamani heli viva ya hamba nga wekonti ya jibu jibu cash. Yoni yoki au kumura kutualitenga rita hao. Lumahala, lumahala walo enigmo. Emba di shewa ye konti ya jibu jibu kashi hai hati nda hu. Rijohendara rengeze maaliza huwa zata hatu. Eza heze karti zoti zafera hatu. Rizo kata justu jeri mdemontre ni leo. Ya ukala, emba di shewa wae wae. Hakubali, ya ukala haanregistre juska 21 000 karti. Zaka uhuzi wa 23 euro nzima. Mfanye kalkuli wa zimavo, mwono kangyo, 483 000 euro. Na mwishie tena. Mwene mashini yu, harmonu kwa wasa wana jitre, warima ze karti pia wakatiniza mba unu, wasa mwawo 20 000. 20 000. Harmonu kwa wasa rejuste. Harmonu ergaras. Tabunga mwenji, yabura hawa, manabu ye vendredinu, ne samdi dimashi tujula mwajoka na kumnefu. Tumu registre. Et se menifu nunga wanungo Marseille. Watuka Marseille, obeleze machini wa jwa registre. Jusqu'à maintenant, wanu wasa wa registre wa arme machini. Ya irderasa, rilo ne list, ne ma foto ya hao, ne ma dzina ya hao, ne mahala hao, ne zadresi za hao, rasa rilo na wo, waliyo Faransa, la Réunion, Maore.
atsumba mala ngwaji dwali yo France la renew maore deja wasango 20000 armée list ya hatu ya hondo ka dora sara juste so wasa ya ranga redi leo bokaza azizitim rombo mungu mudanu ritims shukran ngwaendelea mpaka ze azizitim ezi azizos ka kontrole wani do madisha yeho na viva ya wala zima viva na mweshe leo parofanya interview wakati la mwana Halima wamba ukaneni uyo madi shaifana jebango jomliva ero hale ubo viva uji uji urambie mahala e konti ya jibu kashi iliyo ngeo Senegali, ngeo Dubai, ngeo Nairobi, ngeo Dahu, ngeo Komori na mrambie mahala e konti ya jibu kashi iliyo bayo ndio ritaha usafarainu rirengeze mali za huwa za tatu. Wakanga aminu ukana mmadisha ewa genavahanu ya tata za zemali zi. Katsa 500,000 euro za kart, 500,000 euro za heji na umra, dos operasyon mmadisha ewa zile devenu milioner. Ya mwanga lizi watu kufuweko mwara aktualite, ngarambu wao ya ukanani mmadisha ewa kachala hurudi, anema pesa ya mjusa muo, ya ukana hata kajaka uwaza mwanadamu. Inule maana madisha watuka uwaza mwanadamu. Deze mapesa zinuza tuka mjia aflo. Watina usimbuha. Watina rongo cha doto jabe. Kala Allah Ta'ala, kala Rasul. Dele kaburi, nomra jahannama, matozi, blablabla. Na mtowe, shushushushushu, wanwa towa. Ele meki ramas, ipara veki. Ya waka rjawaza, wakati yaka ufanyaze muhadhara hunu, ya unjuliaze mapesa, ilikarja waza ye majamshanani karja waza operasyo majamshanani mwisha shenda babo doja ya maji ya doja ya harmasali karja waza operasyo ya hele ziwalangamia justu dopu za operasyo za arnaki za montaj za arnaki manisha wazi monte ili devenu milioner ibabo rirajute majamshanani rirajute le dina kula mungu, rirajute eze kado ya kawerewa, rirajute eze swadaka. Na mwelewa wakumura baha, ima na madisha ywa ya draji hansi ya ukanaga jaka uwaza mwanadamu. Ima alianda ya mjusa mungu. Mimru ya zaalu afuka raha madami ya tuka hata nondagada hila ya kaenda hankarobwe na hemindu muroni maguju. Du jour au lendemain comme ça jarre de hawa komori wa mulia tuyo za mapesa watu ngomwere ajao lazima kibri lazima tiwaze mwanadamu lazima yaone hama balani ngege jumwe tsale kumwa lazima ambe ukanange na masusunge na mabandi watinata uhara kutoka huyo ntikami na masusunga na mabandi ndio wapua waje wa mdee ni wa mdeze ni wa mdezize ni wa mzaya wa mkaze ni ndrabo wa nune ni detruisen. Iso madisha ywa il était capable parce qu'il se sentait impuni et ma pesa ya mjusa mwo che ito. Donc madisha ywa mjujo garde ze maliza haramu izo ule nizo shangar aminio komu iso hazo tinjema. Shaya ya huwa zaza hatu edabu we jibu kash utowe ye operasyo ya heji urejeze izo nizo sisiri kwambi yao basi. Iza heze kart sukata jero nesu wa kumoriban ya ukana wumadisha ywa waidi ya tohamba ya ukana al instanteri sara registre 21,000 person shabura haa wangabu wenji wa jao ya wakartu zi ya armwe 21,000 person ya wanga se armwe 483,000 euro naradurondi serende 500,000 tohamba kana ze estimasyo za ye jine umra nga se armwe 500,000 ya bom yo 1 million d'euro donc angalizi watu kufu wa iko mo actualité na mfikiri ya ukanabe se kaze nyoshi rijanga ro eleza wa details eno wozinu wa johelewa ya ukanabe liba nga mfao bure madi chef ande famia he wo warengeze mali ngwa wafanya ze 32 visa hao nyinyi mjamre ndo mbeza dziwa nga mpompe wao ardi mwere mdwa masusu na mabandi na nyoshi. Gumpompeni ardi mdeani.
au kazi malizinu hatorenga nanyi au kaka jazalwa nizo karjajwa kam baba hazalwa na utajiri karjajwa kam dadza hazalwa na utajiri karchujwa aktivite itoka uyonti mru wafami wa madisha yeho ya kaniyo rajujwa hamba ukana beseva nuzinu harithi na mbaba yao na mdadza nuchuka na mga rdeziza nao no yini mana rumambiyao ni ukana na msome ya sira ya madisha yeho kabla ya ujaba numjemno towa mnyanya wahanyu ina msome sira madisha yeho imadisha yeho kana mbaba he komersa imadisha yeho kana mbaba he muzalavani mdadza ya kamruhindri mjomba ya kamruhindri yeyeye ya kamruhindri ya somondahu ya nshije nene dialahe hanshije nwanzani wahe hanshije nwananya umahala avira akafanyaje ya kana sifa ya mdu aminifu izo pia zo muhimu mwa kumori msome biografi ya madisha yeho au kana madisha yeho asubuti amba ukanari 2024 mwanzo ende prezita wakati ramjusi za ukana mwezi asubuti akarambari panga ranzori menyeleze election za 2024 bango za de president tumongo hagwe bade kumuriyo na batibi kwere wa madisha wa president ariba no relibwa rijeri menyele kampanya yae bakanze de president donc rkada jera be madisha wa ya ukana ze candidature sa ziretenewa ima kandida wa 2024 ingwa watanu au sita mtujua guja retenewa ikandidaturi yako guja choshida wa ibehara zi guja retenewa engeba nu zi arna kizinu wako ufanya pia ili uje uhunre kosyo ni mapesa he kampanyi presidensieli nga rufambia ukana guja retenewa ikazi e nize malizinu pia uko uzihiba ili uprepare elections za 2024 rifambi ukanani ujashinda wabehe kandidaturi yaho ya wakumuri wasawa ramuwa uwizi nezetobia mbi uloni zobu mbadisha ya ujaretenewa ze eleksyon sazija wanungo harma ze kampanyi ye shukuru uregeze maliza hehe jine umra uzirejeze so gardeza heze karti wende wale dawe na viva ya wumahada ya mbaba halidi cheza hehe jine umra yere cheza maze kampanyi sazandisiwa gazudu marete ya leavo e kandidaturi yao gejaretenewa rihumenyele ya 2024 yere ngema pesa urejezo wenye dingwa zode ze manungu ikawo gari utahao ya ukana engema nuze malizinu pia uka uzi unjulia uje wende presida 2024 wende wadhulumu wa Komori juu wadhulumu wa Komori erejeza semali ba mojuhenda bese sha 2000 hoho sha 2024 yo isai viri e makandida wa sangwa julo wangalizi watukufu wa Ekomora actualite atampaka ndavo ya boda bora tukanza Jerry Monese ni le jeleo la usu kwa leo nimwambie ni ukana madisha yeho weti mdu ya laho rudi hasa hazoe ya mali ya uihunra hafasilite ya uyarumi ya hanafasi abaha zetio sanga zenda uno sasanyiwa yodayo wakati rkoutseha wandu zenyoshi za madisha yeho ako mora kituali tengwa lilao ba wabalizizi wa zetio ribalizizi wa zetio nino ena mjemrabie ya balizizi wa zetio za kweli leundo kumora kituali teha umadisha yeho ya kawere wa sodaka hanafasindo kumora kituali teha umadisha yeho yaka ufanya karta za 500,000 euro ndo ya hibaheji na umra ndo yaka ukuza majamshanani ndo ya bahana ya huze rione madisha ewa na huze ya majamshanani ya baha rione na huze lezi walangami ya rione na fanye muhavwa rapari rione rimwambi ya ukana hunu isise pari madisha ewa kujafanya muhavwa rapari mtujuweze vili za saya shika parivano madisha yeho kujafanya muhadhara parivano au kana isi se pari izo rukwambia idalilu unda ukaza muhadhara November kuja ufanya doku ya balizwa zetio leondo singa siba rikubali ribari zwa zetio ni madisha yeho za hezi singa siba
yele uya bazizi wano donc banondo madisha yewa wotsorenga ze sifaza hemu idzi wao wanoremelea wano ikawa jawamba kamlasi yedo fanya tabia mbide na ndo ume bajumkinisha kamadisha yewa dozifanyo ihode na warabu rutozijua manede uzunguli harmoza ntiza sharabu ihodo malawa ya porta porti na tijindi haba ki di kamadisha yewa ngoyo ize deplasma izongo dado wala ma pede warabu ha ah madi ya komara kitalito balizo zetu wa she ya balizo wade wahaji doku hei na suifambi mrinikao yoto undri haireja imadisha yewa na nyinyoshi sha sika sivan ngarista amilio chema nungura mwambiani ya ukanani plus le temps passe plus wa kumori nguwara mwawo ima sakra imadisha yewa yako ifanyia wa kumori. Plus le temps passe, plus wa komori nguwara mwawo ikhiyana imadisha yewa yako ufanyia wa kumori. Kwa mwenye demu nao, sikaritina ngasinu wakati wa hatu, amuradi ya objektifu ya tuna madisha yu hayarejizeze maliza wano. Shemba nyasu ya sisi rimnikao nzima, ya ukarabu madisha yu, ya mwanamshu hatu na zarao mahalali yu havumwa. Hata uwa, ya bewa mahakamende ya vuu ya hukumlo ya vumwe roho. Ya ukarangu juu kakakaru mwebatuini. Ngujuo kaha kaharu mwawizi. Ngujuo kaha arnakino wizi ya ufanya. Kajajo shinda ya supporte. Hata uwa. Ine ya hukumlwa. Ranrabo ya hukumlwa. Shiwisha hata uwa ya hukumlwa. Pardon. Ya waba hangu joda fanyeze turazanzahe prizo ya vumwero wahi. Eka roha ya jiawe namna njuka ulivaze maliza wangu. Nkungara aminiyo kuba hanu daraja wa wasu ilibu madisha ewa. Bese uvu mzi wa johunra. Eka wewe wawu uto jitengele zaharumwe mahakama. Utilinde utahwa. Mumadisha e. Heli walembelea. Heli utona zohamba. Heli wahisa zohamba. Heli wakomori wasawara muwaze arnakizaho. Heli wakomori wajoka kana kavati namna ujoka uwa birilonto mweni leo. Heli wanda warendae diaspora nwa data haduka deze mbeza ziwa zaho. Usahu rambulwa. Doke shaubakia, lukala ufaje jemwa na mshu hatu nazara, ujira ande harumwe mahakama. Ode ina ni hukumlwa, ni vumwe roho. Yode mbakosei mimi njo hunika. Ukarabu madisha ya jira ande harumwe mahakama ya Komori. Wame ukazo kweli tita wa prizo. Izo kweli tihimie jina umra. Sile mewae roho na mni hukumu. Mni bali ya mwedevahanu na vumwe roho. Geni jeni fikiri. Namna ya ulibaze mali za wanu. Haukananga amidiyo. Ukananga wanu madisha wa wadhulumu wa hafa. Rangu wakati madisha wa andisaze dhuluma za heno wizi wa. Ngara aminiyo kanga wanada mu hafa. Waungu joka wadhulumu, joka walibama uduchakia. Ya wizu sari mwambiani, ya ukana mnyezi mungu, amba ukana, imjumre jei na dhulma iho, wasa hangamia, ware jei marufu. Singar amini ukana harmaze dhulma madisha wani suzifa jata jondolo, gabu wanada muhafaswiri. Ya mungu chukenda walive iho. Kamjara saruhara mwambia ya liba wanu walo na mwora hawe jafa. Basi wanadamu rendao. Kairi wanu wasawa hajawa wajitamu kakubora kutalite wanu wajua kanga sina kantite fulani. Rahana wanu waturo ngowa. Haukana wawo mnezi mungu ya mbakunfa ya kunu. Ya mba himadisha ifa mujoka ulibasha diho. Yungu wanu warongo wanzo ya tikazekali zika katuliba. Ya wuntu hambio wa mnezi mgu ya juu towe amru ya hewa fariki. Nadisha ya wakatina na mna ulibaito tima ulutu wa kiyama. Ika kufikiri kanari kujoke dalibe ya hejina na swala ya wangamia.
wangalizi watukufu waheko moraktualite izo kweli akhira kavati mapesa akhira kavati dolari kavati euro shaihoneze njema mwanadamu yajoka ukanizo nizo joka urengwa ya live ekahundihana kati yarudia rihwa na majunia ya adhabu ezo ndizo mwandiza umadi shaepa ya ukana ulio ya mbengu dafanye mahakume mroni afanye mahajana au kana kana kuhundihana njema ya ulivao wadzadzatu wakati kao unajua kufanya hisabu ani madi shaepa simplifie zeno go no beboniho chakia maiho mungu joko upaswala alive chamdura toa roho kuna kaushida upuwa izo kweli cha izo nizo uzonao nyangu umamadisha eva ya ukana nguendo upweze swala zaho ne ze heji zaho au kana ze heji zo kazijarengwa ze heji za dhulma zo kazijarengwa ze swala e ankoru au kana mtumema ukana ina swala tatanha anil fahsha wal munkar swala ya kweli yoyo uzia mru mrongo wambi emadisha heze swala zaho nga ziuzia uneze dhulma pas sûr. Est-ce que swala yako ngerengwa? C'est ça la question. Et question sur le canard mungu swali mungu heji. Est-ce que ngazirengwa? Mtumia ba na swala tatanha anil fahsha wal munkar. Swala yuzi ya mungu ngombi. Ni mungu swali hakweli. Eka wanzo ujwekaze swala zaho ngazirengwa. Eka ushashizwe madhambi. Uvuyafanya. Sheka wano kangu swali. Na madhambi hozidi, awoto njua kama za swala zao kasture. Donc est-ce que madisha ehwa? Yanzo ike kujoke na live ze heji za wano. Neze dhulma zifanya, kujoke na zilibe ze heji neze swala. Ze heji zo kasufu mbua. Au kana kabacha heji ya the dhulma. Ze heji za madisha ehwa zo kasture nguwa. Neze umra za heji zo kasture nguwa. Yon tina tadutu yu. Shaka sarangwa ze swala. Yafuska, est-ce que hata ze swala za honga ze rengwa obo madisha ehwa? Na mungu zijuu kama mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni salata tanha anil fahshai wal munkar. Na mungu swali. Na mungu ono kanani ngo tsongo zidi. Juzi uhibia mwanani male uhibia community kamili. Juzi uhibi dragi la le uhibi ani ngono. Est-ce que izi swala zako ngaziuziao? Nungu nyichafu. Kasuzi anyungu nyichafu. Au kananga uharmaze misku tohara. Gawe harmaze harmoni. Alade ze hormoni, wanruwa tsele wajana, harmoni, yarma hormoni. Kwa harma nungu za kiuchafu, mbumadi shaiwa. Uhadisi nungu za kiuchafu na wanawasha waluma ajinabi. Kwa wangar aminio ya ukana hani, zi situasyo yako nyo nziro. Nyo nziro, engeze swala zaho zika ukubaliwa. Engeze ibada zao zika ukubaliwa. Ngazajo kanyago tso kana wende mauri tso kia mande wazitowe. Unike waru urengo utwa mro ni kandile nefasiri yamu. Nefasiri yamu kia ukana. Ika ngore goza njema zao. Ulibe wanruwa wadhulumu mauri tso kia ma. Naneze mbize haunga zirengwao. Urihwazo pia. Harihwambi ya ukana ini mruenda heji. Kwa mwema mru roha maka. Hamade tsku mru ya roha umbani hamzadzani. Ya weni mnu mzadzatu ya kanzani ya bangule madhambi. Warenga ya jiyo. Ya wunju wake madhambi ya wadzatu wa upia wa yafanya harumu wa umuri wao. Hatusi kwa kanzani ya nduheji. Muri wayo. Ama madhambi fuwa swa sati. Nguhunzi karanga wena njemata. Ujoka ushina urawe madhambi ya wadzatu pia wadhulumu za jina umra. Ya wunga aminio kana. Ani mungu ujo upwane sharibu mmanisha ewa. Shagar aminio kaku jatubia. Warejezeze mali za wanu, watahatsoma, watastafiru, yeshansi ya ukanawe demro ningyo inji. Haukakuna ushinda uliveze heji izo pia maudu tuwa kiyama, yongara aminio. Arafunyi wanu mwanzao mmanisha yewa. Ani, unde uhibu kumfilahi mwanzao. Nukana yafe, neze heji zinu, maudu tuwa kiyama endea embavi njema joka nange niyo, ya libe watazahatu umangweni kiyama, ikaka jahundi ya nanjema zembizi nupia zirengwa ya rihwazo ya sindihwa mroni inde ukumfilahi mlo na jina madisha ywa na ino na mrenzi banyu wapewu
namretse ba nyima ndui ndaza tum ndaze ali mabdala umjini fumuni nyima ndui ishata saa di nyima ndui tu ramwe katili ku na jima nyima katili mtu sikinia imeharibia maisha yako shambluva numbamba kana yehejine umratsina unjia ha komansa kuna unjia kuna unjia ngu mbulio ya njie ya fenene neze hejine umraza wano ah anamjie namjie namjie kakwelinga mwanila usilamu namjie shamsilwa mbali hejine umra yonzi na unjia awe komansa kamna unjia ngamjamba weifundi wanyo ngamjamba imu aminifu ngamjamba imu mra mungu ngamjitua uzadari hejine umra namjie watike mbujota wabana namjie harumu hejine umra no yotse excuse mnaba haye hejine umra haye ntina unjia namwatsahe mzaze ujamba kana tihi hadi kama pesa namjie bajide mwenduze ondwa nupia nerer mwaduka banu mwirauwa mabaye mungu mwema ye mtukufu mumpezi za mashairi na masichete ni harafu leo hajanga miza wanumra baka mtujia namjie mje mrabi izo mfikiri harumu hejine umra haunga mbulia mbanisha kwa ya fenizo ya jende ya roi madhambi ya wanruma unutuwa kia sisi deri mwanzao yule mana ramabia ni ya ukana sisi deri mwanzao ranzao ya rejezeze mali za wanru ranzao ya zio wizi shanye nyine mumiengao hawana faida watiti ya majemshanani mwaka uyahuza mwerenge mapesi wangalizi watu kufuwa iku mwanakchualite nga mnuni swamihi ripare mwananyasi elas rijo ubaya bazelera rasara nikiwa sazi holo mkaidindo mkaidi madisha yewa Bo mwana ya sela sa sare jeoski yabo artsilate wakati narangali ekarto parisa mwana ya sikamlas ili yarnike fatia yahe lecheleho la polemiki la uskwale ay wazele upia za uski Okay. Allô? Oui, allô? Hi, Mkaidindo. Kaidi la salasa. Vale, mzimbiza émission auje. Ah, d'accord. Si Shanghai, avec Kanaharara, tu parata. Marhaba menjia waba hakarna mla tawakati ya ukana zila lera za sasa nikiwa sasa nisokuba ramba munga reunika uritole fatiha harmoa zenungorika urizamba banusu kwa leo urinyongole ihweka uravera ratushinda raronyongoa urekebishe ihweka uratushinda ravembea mwananyasi kamlas Marhaba menji wangalizi watukufu wa kutalitim zungao sana za dunia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaykum salam. Yaikum aljonda wa hanyu tipia. Anyina muwano no ranyire zifamiza hani. Yabo manama la salasa hamba ukayanga mjotwe fatiha. Shanga mhujuzo ukai fatiha ngejoto ulo nifundi zeda mbila. Mashallah. Nao wakati upara o. Apara ukaa kamba nga mwazijio. Mashallah. Mungi ya huo upara ya tuwe fatiha. Chakabla ya upara ya tuwe fatiha. Namu. Nga mjo upara wagalie. Utie. La navukali wa huwa kumori wa kujiwi wa. Ika mwaisha uili wa nusheli ambave zenda mwaza mmadisha ewa. Ankosu kwa leho haisa hato wa msiti wa hae. Ewa. Msi ya utoa, ndugu ono ukaya, nese kairi nstimle nira na muo,
akawe mru analisi, uchukulieze vokalizende, ili wakumoru watanambali, edo vi ya kaujinula leo, arume mesajio, ye isu ya kanza onese hindi, arume eze vokalizo, ewa. Ya bonga mrengo, eze diminutiza hangu, nitamanie, uwandu wadungao, kumora aktualite, waishili, ngayu hangayu, izo malisha ye kwa ya chanise masu ya leo, le grand notable du Facebook. Le grand notable du Facebook, ikao, ekati ulala, ekati usiwa, ikama vire nsudaru, kajavumulwa, owiti, ya zalwanuwa. Ekati viwa, ikama vire, usiku, kajavumulwa, owiti wa kwa. Iwe nishatonga, ikao, eni wakati ya fanyawe darasa, naam. Izo wako mwari, eni wakati ya fanyawe darasa, yo upanga, nrabo, upanga machala wa nrabo, nuhiike sababu, ya vumula. Ya munga muna wapu kumore daraja malisha kwa ya hundra. Eka amba ekari itima. Eka alibadiri. Chami nsujua lakika malisha kwa ahungwa indazi. Aukeza itima azimshia. Eze duwa azimshia. Nsujua ezinji zao. Uwanga mifu na laana za Mwenyezi Mungu. Aukeza duwa izunga zivewa Mwenyezi Mungu. Eze itima izunga zivewa Mwenyezi Mungu. Chika Mwenyezi Mungu sa arangete sisuwa hee. Kabo hiyo nziro mwanama la salasa obonge hiyo de makalma jote kelezozu kwa leo o, ni unike ye izu watuka uzirunga ndi wa komori izu watuka uzirunga uka komori wajwea uka nguadunga wikweli wa renzi zendabu shangari tumtani samanyu wanuikao wakati ngari mbali ya unizembu za madisha ya warejari mambiani auka ila namna ya uchadidisha ya imani ya uchadidisha uka mruo ya lalatika mwa mwanrabo mruo ya katina takabuli shabala wanruo wakauria ima zetuwa ni mmadisha ewa shabasa wawuri wata au warejei wanruo watu alale zenzia rombele edua warejeshe imani watikea watu doa mba ibanyika mlemewa ibanyika mnyahaze katida inu dafina hazi ibanyika kikartina hazi wa kumori shemba vino mtungona kainu hazi kuuu hawi ngone yao bala ngone yao ya ukanani ngone yao wanduika ufanye dawa ani walari kwamba majaula ya ukanani wawo kwa jahana nongoto tunukana wanjiyo mijini wadora abisha wano na ulola nruwashe wenji yewa na ulola nruwashe wenji ili sila harmoni zike njweba au kawa ukwa duta anji kumbi ukwa duta asha watu ya dadu mwa uruju wakata mungu mshetio uta aloloba anuta amdolendo wati na wanu wa dunia inu wa huko tuta dunia inu wa huko tujolo la wanruwashi wa haru wala wakiwana nyambo mzima mzate mzima na wala wanruwashi ya ruwa nruwajuka walo la mbewa ni gabu wanruwa walo la unu dunia ni mashabwa wange manama yonzi ya ingro waji shangari parao wanashwa hatu wange tina ukamle wa ushukuri ya ila disposisyo yao wa ushukuri ya zila jitihadi ikawo nguzifanyo nena zila analizi ikawo ya saidia wala wakumori waelewe ina mna ikawo madisha ewa wakaya unumsi babu wakumori haa plus de 600 milero ikawo wakumori engezi ndizo suisha na kararenga raka umambianu madoni kamjajo paru joelewa kamjajo paru amini na avotizo zibali wa defansi nemwinyizo mbaba halidi baike mbaba halidi nguta ikebala aye mwenye ele shamba itino jojwa ulihuza itino jojwa ulitarahani cha wala wanruika wali kweli shamba walime walado wenye ele shamba singari mbecheza o mwambe mbeba halidi kasta yari ya hema chadidiano hili wakomori unanya uwanzani mwojojwa utefando unanya hao mwojojwa utefando uwanzani wao no wakomori mauna haki wao waunde zilantini za wanadamu waelewe ukaleo mbujwa ukana mwana nyambu zoko eli uzamba ufumbake mwananyo chawe maswala rituwani sowisi sandizo lukare leweka ya eke mwananyo hon ajotuwa utulumu mproteje mwange ya bo madisha ya hongu jotuwa kade mwantani wa hon atari mproteje shaya alama ya ukaya mproteksyon mwanyasi mbaba halidi nga wiso ikaw nguelewa nguelewa ukanga wethulma che thulma lukaw ngu inasibisho anwanwa ji ikaw singa mwange mwanama la salasa osu kwa leo hari unikuwa masyo excela ya wata mpaka nda habo nga mjo unikese anteni babo mwambie mwanyasi elasi ngoski ngoski kama mpara utishangai bangoski
katina nafasi au kaida dossier ya zadama dishaewa ngwe mutsoi tsuje harumwe zitirwara tambakana basa ili arejei vanhu atsochadwa kwa kumori au kwa kumori wa mari ngwa furero nabo maraba menji monema dasalasa maraba menji wangalizi watukufu wae kumora actualite rere wa vokali kao zicha en plein direct ya borele wa yaukana madisha ewa ha ahea hambanongo ya wo sirlo banu ngarjozi shia en direct sere wazo wabaha yili rizidunge ensemble rizide kortike yaukana rimwambi ya madisha ewa yaukana inu wakataju uhea lazima rivite makalimahe pia rimwa detector de mensonge ikari kipari sanga bonongo ikao kasulo lana no kweli il faut jerifanye prevention risensibilize au kana izo bizo za tsongeza wadadza twa dhulubishia wakati au kana madisha yo harantizwa boulevard akaenda waeche akaujisante incontrôlable rimamba ka safara ino nge kontrole yabo na ristamili rishi ensemble au kana banu wenji wa hanyu wa bloke wa iho wenji wa hanyu wa bloke au kama madisha yo harimwambia ni wakatufanya dawa madisha yo katufanya dawa wodi mredaba la ndaba tijau paf yo blacklist ewa ilani hala maya ukanaona katufanya usilamu ukana mru ufanya usilamu yesi ni wambaka mtuma holelo majankudi yesi ni wambaka mtuma apasula shaitwa yesi ni wambaka ukana mtume haa apulale zinyo toaifa ya mtuma amba hindi habana mwaren tibala hala wanruwa wao suangu wa juu amini haungu wa juu za ya wana wa juu wa juu amini usilamu hindi heli mruha ularu madawa yini mana raamini kama nishai wakatari mwadawa zinyo shizama nishai wakarja paru ziblokema haukanga raaminiyo ya ukanani nga sehari mwadawa ya wola zima wajuja warireme warine wa indini shaka musiku wa johe leo shama nishai wanono nguja juenda avo ufanye komantari kado mili umwane tena lazima ubloke yu rien que sa yu bidi mwele wakanati mrulo harma usilamu wala mrulo harma seduction wala mrulo harma sect ya ukanani ya ni wanzoe debala kwa jwa domo encourage no mtinaze jemu voilà c'est tout c'est un influenceur shamrulo harma dawa mabida wa yu mrufanyo watu amini mrufanyo watu ndawe ili wake dawe shualunda wewe wasangwa kutufanya dawa wangu wa rahabisho wabaki harmaze njema shewo edawa ya kweli yomru ifanyao la utondawe ili ya hawelewe kumadi shayewa ula katari mwadawa katari mwusilamu lagi harma sekti ya ukana hentu anurahe bala wadomwe rema pesa ba ni objektifu ya he alafungu jufanyaze manipulasyo doku wangalizi watu kufuwe kumura aktualite ritilati wakati nari ishiye zila vokalika orere wazoni mwananyasi kamlasi en plan direct ikawe aboga mjoka uzidekuvre umem titre que vous ili rifanye mna analizi mtiti aya bismillah ya hepu ya bili ya hee mesaji lour na niki wayo na inewa mesaji yo mesaji lour tuseye lour edure na toho akatiminuiti nasi rahane janji ya hepu ya lour yo zijotza haso tzifia handaniri tini ya mzewo ishi ya muspesiali ya kuroashi
ranzise sufranzizo uraishase forma sokanga wangu wafani ya hake wajuha waweneze videone video wamfangilia nongo ili wamnejeze Marseille ikasa wasuili yoheri ikangu nziani mwendo yoheri ikaa valabli wafanya uze nongo wa mbehi yoheri mwimu rinikuwaza kabaru mwareko Madagascar kwa jionibano madama ripara ya video ikawa riwono walituli za ze forma si na mwumtini ya GM special ukangu juka hata biha yu mzese pafasili na mwumtini ya GM special unike noti ya ukati nyangu yani si hoto haina manada mwenza imani haina manada mwenza mo Facebook haya tungu message na mwishi nilishaka na Facebook ewa imesashika menyo bali chukaru mwotelefoni la hile zanga menyo bali zikapitwira imesashi luhu siere wa yusu wa tukufu imesashi luhu nere wa yu nilishaka na Facebook kujuo ya kamudu mkudu nante siere tujuka nika mjuse nungo ya ujungu na kaka mkujuo ikamu hata kifiele zilala hako mbubwe wa message ikamu tuliza Facebook uka wanzo mbubwe tulizo mbubwe udantifi ya ili zilala hako ni page ya hako ya Facebook ni nani na wili yo Facebook mbubwe udantifi yole wakati utanga nye mafoto ya huya maha yona hamidani wawele ya wakati uhuzi soka ilo archive ya senka utiza udome ya mesele mjuse nungo yuzurana so le message nere wani Facebook lese message wana kuma na angali ya uwa tuutu nuka njini mansione foto no Said Mohamed Jibril kutu Facebook yangu ibalia Said Mohamed Jibril na hizi mwe message nangalia tukumukana wala Facebook waka unika noti special ufu tulewa mwana mwana na tuka mbaba sewa tulewa yu tusia luo tuka hala ewa tusia luo na mkemaki ni mshiria mwana kwe mashishi ala unanzora mwenye mwana kwe mashisho ishiye no ewa tuwole message Facebook wani ya message mtu ya tuwa jau tibuwa na ndifia tulitafia tibuwa tibundu ya ntiko kana Said Mohamed Jibril alina mna Facebook anziha masione sono Said Mohamed Jibril harimwa dwe seme ya ntiko 83,000 No, wana mwenye wakarumwe pesilu. Lezina leha Said Mohamed Jibril. Limasionewa miwango. Olaha masione lezina. Olaha unutubilika sona tiyahati ya JM. Olaha partaje. Olaha komante. Olaha wakarifungwa mahala. Olaha unumrunifungwa mahala. Hani masione lezina. Olaha unutubilika sona mdanifungwa. Hani masione lezina. Tifu karima tesele. Si masione wale tzela angu ni wano plus ya 83,000 of 83,000 changale mesaje tani sote ya yungo tushole mufundi yone mana ikawo ufungo utisaminga mungu yone mana ikawo mimi kakuga limulia na miyokana mwaga nongoja warumedaras Nungu fule ni mruka zanga bangu mwajua hile wanae. Na mwajua hudea, na mwajua mezonu, na mwajua mezo kweli. Mitanza mwanaida mwanyanatile suwalilu. Je, kauka haina ni kuhamba, ni ukontrole rahane jamba. Yo, ni ukontrole yuzu wangu mwajua hamba. Nizi reaksyo, na mwajua hudea, na mwajua hudefande, na mwajua hudea. Izo ni ukontrole nge zamba. Iwa, aah. Ufu, zama mwajua mwepesilu. Nimi. Nitanza mungu ni adui ufu zena adui mungu lake wa hule lake wa karibu ikamungu wanzwa nikide zunjuka handa mingi yungu woo miku mwona adui mubingi nitanza wana damani kide zunjuka handa ewa mrambe mungu kanda mungu fulani da watu watu hele wanai na watu kupefide wa wapartaje wa humengi na watu kaptire wa humengi na watu haba jawa mungu ya kuhambia yu ni uwa na mungu watu isu astri haina nini ni kuhamba Facebook nao ikanga mwanzo wanu wati komante wati zambe wanu wati leye njato zamba ewa ya njitopara mungu na mwabia brise ewa imana ni zirungu wa Facebook na wana tu zirungu wa Facebook Yewa mati porisha tanda nungu mungu hamba bufu utande yisho kato mwajombe na ino mwajuku na yato
Yomba, rele zero badisha yawa. Iwa, uff. Felicitation. Je, harima tose meni zima shiwe lewa. Yele zile na hangwa kwa. Kukuma tigula wala kuma tigula. Katre zentua mili. Wawe nji. Sime mbo minane. Na wararu. Katre zentua mili. Uff. Maskini wa jizazi. Na tutu mifatiha wa shati kanzani mshilizi ni ukana. Ika mshati nungwa rungo wanuwa kritiki wanuwa dea. Wanuwa nunga filika ba. Ika mtu anze wanuwa zame. Njato rungo. Shika mshati amba rungo. Na yati tualia. Kamjuzi reponsi. Nizi rejete. Na mjuo. Ngetamba. Maskini. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Le grand notable de Facebook. Nous sommes à une semaine, mais notable Facebook. Il y a Facebook, le grand notable
tatu harma yutubu uone dobi ya udungwa dobi zefile uishiliwa dobi ya umasionewa na tunalea haki haku ufungulwa rekati rongwana kanja rongwa shande kalu tatu uharima ya yutubu na facebooku odobarisa Sheikh Jibril mruna chiliwe, mruna yenge mrasparo nikita na mdiukana mruka barongo sulani barongo kwa jale wanai wanwa mwa haina niko haba izumi utwalia ngezana le grand notable lazima fumbulwa uharima ya rezo sino wakati grand notable wa rezo sosio watukufu yutowe fatihari siye mnyezi mbari nikeza hiri na baraka ya adumu shende zizari mna rombo mzima yutowe fatihari bon no comment no comment Yabo, angalizi watu kufu, waeko mwa aktualite. Karjo tsaha fundi watu, fundi Said Abdillah. Ikao. Oui, mwana nyasi kamlas, kanga wena enumero ya fundi. Gurele rapidement s'il te plaît. Il est Josh Narim pare. Ah, on va te dire, nous sommes sur Kangenda. Scarce la commentaire. Allora tu lira zgerre J. Voilà. Donc abonye on roi mwishia. Nenongoza madisha ho yambao banu. Bonjour, vous êtes dans la messagerie. Là des caractères sérémnika ou yokanage influenceur chakati fundi. Wow. Amkanabe kedo wizi shana tovumbulwa kame marume rezo. Donc wardia ka urongoza mwananya babali dikao hamwambia yokana hadumrongoza yemwambia ranti wanandongwa titi na unjia hadisi za wandu na deba za wandu bagazi risao kasu valorize. Donc quoi qu'au jajibu comme d'habitude comme il les est au kana yeni nungu yamba bantu nguzi calculer yabonyi onro hina mwelewe kana ni madisha yho ikadufanya rungu wazar eni widzi ufanya ungu calculer eni zo yamba ungu calculer yabonyi demfa ubure au kana yeye hasa calculer ze plaza et pia ro widzi reze dhulma zila nungu kao pia sa zi kalkule ngujuwe na mlaju kufanya na mlaju kao reagise kaze nungu zicha ya wena umzidi umshangiri ya harumo witzi na mzidi botura muna jimba na mzidi mwananyasi Sharif assalamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh naraba menji ngar aminio kanuma hala ulionga wa harumo amani na usalama kamungu wa venze Yabo watina ulata wakati garjo hunika ze dakika zaho. Nili urijimli sembavi, urejesi ze juma izo ikawo dezabisha ya wanavanu. Izo malisha ya waya kahababanu, mrandi ye, ni mafundi yenga mzi tarajamu oje. Neze nungu ikawo malisha ya waya zambao Facebook vanu, kango shio katu hajino megrano tablo. Ya ukanabai kedo wizisha na tofungulwa, kafastabu, mujojua rdo hendelea, almuradi. Sigar jaleme wa humvumbua raili ze haki kazi jareje yu wazati. Bismillah, salatu salamu ala rasulillah. Ndaka zandange inji, wala hizo ya mbao, wote mdu kao mungu wa bodini. No. Kwa mdu wa mbu makalime kao na uyajiviwa. Kwa hizo rakanda rishelizana, uliwasi imesilamu. No. Kwa kana, wano, mwanadamu isilamu, yo jorenda nai wanadamu islamu yo fanya nai namu chaweka o harmume islamu ya o mnyezi mgu mga we wajailia ka o maalimu wanazioni na wao mbe makudwa ya ho umma wao ndi maimamu wao ndo mifano mema yudunga hauka wao ndo wadunga mtume sallallahu alayhi wa sallama wa sallama mtume sallallahu alayhi wa sallama mnyezi mgu ya rambi yokana لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر نعم وذكر الله كثيرا نعم يعني مريكاو نغوانزو يا دونغ انفانو مويمة واتمية وكاملها نونو
huyo angalia umwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna kaenda nizo yakafanya ni dawa namna akafanya zote pia chama ye maulona kandano nese haku naam yabo dukana amweza mazabira baka ya mnashioni kao ya soma ndondondo cha haka urenda nai haka hajanja maze zemiziki hanjahar maulevi hanjahar ma haina ndongo mbi ya kanizo baada ya abu baka ya mjinga ikao kajasuma mbahinru hamanda wami ya hazia kaniyo tuabuda mnyezi mungu lafu haubudia mnyezi mungu hata baada ya boshe tuana jafanya mpango kana angebidio wanu wanu waili ya walauze naam ha yewoi ya mbahaswa mungu tulunga mbi hatandi yewoi ya tusuma mbahinru eba nungu wabudia mnyezi mungu hatandi naam baada ya boha jaa nafanya mipango ya hae hapa wanu lejeshi la hae kanga mjo kanga mashetwani wana adamu na mashetwani majini hapa mashetwani wanadamu ilende wa testo wa nduwa lao wa hili wende harmaye mzima kakabu ya mjinga wamambio kana wamtuku wanuhu kantipa ndangu hale wabuda mnyezi mgu rangu hale ze swala zaha hune ze tumu zaha hune ze swadaka zaha hune ze ibada zaho pia mnyezi mgu wa saazi kubali zonte pia haa wabara rangu leo bahi ziya basa kubali zo wafanya wala mjinga jowa miha kubali mbaa ingabu leunga mjisumu hono aruhaho msirini amba ingabu basi zona swaliti swali zona tu swali ziviri wavano naam hajawe ndi harumaye mnashioni ndi wa mwambio kana hindi wanizo nunguzi fanyozinu kazana mamyezi mungu ngujibwanizo na siri hundu habaru kana mnyezi mungu ngujibwaniwe haku haku uu ya hazinda inu wavano kazana hata ufeniyo alafu wala mnashioni hajifikiria wakati mpanya akili mja hajifikiria nule mdu ya soma nulululu ya juwa mnyezi mungu wakati la wadungu haka na gitari neshe tupasha mvinyo wadungu mbiyo ambyo kana na mwedezi wa na mwezi wa nyandao tinzaza nyumureza hanyo inga mjumna mbi yezo ikandizo ni juwa unazidi waza wabu mjua mka uja mjumne neshele mnyezi mungu na vorangu leo gamziwe ya mazambi yanu nirejoyu ha mnyezi mungu au kama necheliza mnyezi mungu na wabunge bidonda juu ha mnyezi mungu bao ndi mnye rumba yon ndi huduka ureji naam ha isevei penya mwana nyasi sharif ikawungu jihundu warumwensi ya Dubai itawa kana hula wende swani vipen bo ya bo tabjudu mparisa na reseye numero ya vile funsadila rani kiwa ya wanzo yote niyote ya wanzo yote niyote ya wanzo eh honda bo sanayo Alors. Bon, organisez tout kufu wa iko mo actualité comme jouri swami. Réessayer mais bon. Bon, 56, c'est vrai, c'est ce qu'on a, hein, ce qu'on a ici. Nure le nion ou non? Va tu la rampe A. Je sais pas. Bon, on a les autres qu'on fait comme l'actualité, comme nous reçoivons, il y a un jour où nous y avons, il y a un jour où on a un arme, il n'y a pas une rajina, donc on a, wakatira sana nikiwa usawisa, mwananya si se charif besuma la liwe rezo ngyomi, fundisi abdillahi, numero lo niyo, garja shidara mparisa, shaka romba mnyezi mungu, kaka rjo mparisana harmoa, makati masaa tena hauka kama la singa hiyo ngujujo mumbi ya rifare iliri mnikeze dakika za baki sino kama stabu muhimu ngasibana na utumambia ni hauka ngasibadzima ribaki ya wadzima ritini wazima kuswa dailu vanu ukanari daili wazadza hatu wawreze hakiza hao ukana mnadisha hiyo hajansi ya ukanari yeye grano tablo Facebooku na mwanawe kibri na mwanada munga tuwa zata mru
Ai, yala katuwaza. Chabani manatuwaza. Na kura kwambia ni kima andui wapeu wa mwando. Doa nanya siwa nuika wampimilia. Aukono ondo mchiaze mvuzinu. Ya fikiria ukange na mvusha garaboko wanamvu wa shetwani. Wanamvu wa shetwani. Ukana ino wakati shetwani ya rendao na hii. Ino wakati mwanadamu ya rendao na hii. Ujihisi ya ukanaba lange na mvu. Changa rambo kaze mvu hizo zihana mwiso. Aukane mwenza mvu mnyezi mungu. Na munga rambo amenio ka mnyezi mungu. Nge lingoni mwanadamu ikao duwa dhulumi wao. Mnyezi mungu nge lingoni mwanadamu ikao duwa dhulumi wao. Ya buka rana ujua uba. Uba madisha ywa mvu. Arumwazi hadisi zinu. Bo nga dora tante numero. Tsai nura nikiwa hamwiso. 59 56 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
basi ngojuru somi raise yeze ni yorora kanizo zonzi pia kartushidara parisa fundi ya wo garomba mnyezi mungu kengarujomu parisa armaza emisyon zi chao wangalizi watu kufuwa iku wana kutualite nga mnyuri somi mananyasi sharifu ngojuru somi ikhtilaf tekniki ya jiri tena esede VPN na wamba mnyezi mungu ya ukana garujomu reje ilana armaye zihadisi zinu ibiru rakabishane mfikiri ya ukana karuandari timizi ya hei hadisi ya mwananyasi sharifu wa waka urirejua nye harumwa ila rakahamba ya ukana mnyezi mungu ya ujibiwa ya utawua mru ya soma tukai utawua ani ngonu kakairi mru ya soma urendo nai ba ya ujua hata mwendo hajirande konti ya ukana balangu urendo nai mnyezi mungu hamrejeza harumwa khere rahana mru mjinga urendonro au kana mtu mjinga urendondo uone shetani tu atenda mwanda zia bezi wafanya zisufize baya kubali azia maana afikiria ukala hakika bala kweli za ibada safanya kazijom de ambeboni ya Mungu jojo zia za ibada kaufanya na uone wewe akaurenda naye endayambiwa ukana zidi ba Mwenyezi Mungu jibiwa shabu ya soma ya jua kaka urenda naye afanya prise de conscience ya zia za naizahe arejei harumwe haki ukiabor kada rongoze wanu wandukao dualudo na madisha ehwa karna usubuti rabinga ni wajinga karna usubuti rabinga ni wajinga babo ngeju kama wari mdeani shami na mzuri mwambie ni ukana na msome mjue na msome mjue emrumluda nyinae bas yore nongoro jo mwambiani na msome mjue emrumluda nyinae babese kamsomo mjua kamjua uramua umahala ya hakilio atapaka ndavu ونرجو ونانا أخيري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى يا فندي تشينغو بارو بيسي السلام عليكم عليكم السلام فندي السلام عليكم سامحاني كارو تابيشا سامحاني كارو تلفوني كمالغولي داكور Ima vira uparisa leo Ata wakati rujo uparisa tena Amini yo kaka rujo hundrazinji Shale ura hunde bahati ra uparisa Kairi unike mna inru Ili rirahabishie Ya mungu jo rizini ya ero turu iho Ushile direkto marbo telefoni Wakati ilari jwa ushili ya nonon Marhab, narishia ukwezi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كان
Anzani towe ushahidi usoni mazeruge kaulo makansibanu unuma wa kamili naam mloju mo wana imba na yimwe ne jihadi inu risibiti shukaya uharume dini ya Kiislamu naam msipulilie banyinde mlo uharume haki mashallah Misha wanadamu wazingiza nguwa unawo kayotili haki. Naam. Nguwa ambao ya yu manipulasyon, nguwa ambao yizo kuzi prepari wao. Naam. Shao shahidi na kanza shuhudi yedu kaya msi dekurajehe banga ni haruma jihadi. Au kai nekweli, nekweli yote zuha. Naam. Misha wanadamu nguwa ukinumeniyo. Marhaba. Ni shuhudie tena ukaya inu na hamitanu ngaritako wa sita naam tirambua imvula na woi madishaewa naam zinrabu za hahe inu ugangi wa hahe meze mikmaki ya kafanya naam mime mdu na andi sembwa na inu inu na hamitanu jumoto mwene sa ukaya inini oke juru milwa harimanzia za uchamfu na nzia za wizi mkik abungea tizingiziwa nizinyoshi za hae wakati hiyo mkik tambwa mbino ambambi hata yeye itumuya maajuzire majena ejaja kamwishilea wahe ya handea zokwele ukayari minde adui wahe darasa ya hao na tukahijua yarudi ya unesoka ya Mimbe ndajali na kalindwa. Na atifule zito. Zukwele. Ujoruli ya nivambaze panza la mezi sina ujulo hatima. Zukwele. Mizi musbuhana wa taala buna tujibu na tuambabano goyo. Tika ujanzi shuhuni yukaya ekweli kamro asubiria. Yabu lazima mnyezi mungu ya renge defansiye yeye. Hawka mnyezi mungu yende ekweli. Abugabu nivano ekweli liyo. Abenda mwenyezi mungu wakao shuhudia okay. Haya mada mayeye haka hani mwanrabo na josi na wizi na makri mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala isa hambemua wanaba wanadamu wa isa ili wa shaunu kaidi wa ukaya wa mwanzao bagwa jodo amba fataha waono kasiri yula washaka Abge haba kandaro shuhudi ya ukaya, mtipulilie, bengeti nabo, miezi mga mnike ilhamu inu, hajoka harikisha wenji, shalhamdulillahi, risoze wenji, haba wenji mwa shuhudi ya ukaya, rika harumge haki, nuhiyo ndi haki yoke tawa, abge haba gelazimu mzidi, latena na vizidi, Madama mnyezi mgu hamna hali, mnyezi mtili hamni kashayi ndia jazuwa nkalizi ya kenizo. No. Ya dohe ya ye mdeisha za termanyaji mwazita ya boya kahamba ilia tu wanadamu mvuyu tujuru wake warmwe batwala. No. Izo lugu ikawo hazi metrizi. Awange yako izo nzulugu na kandarizi shuhudi ukaya. Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Salamu. Aparoka vahanu babiri jana za ya baliwa naam wanadamu wala wamba ukaya imrolaka mdumwema alafu mtuma wamba ukaya zimpasa ukaya umasuhudi ya njema lazima mzambe warudi babiri muji ya jana za ya saya wadwaka humsifu hesifu ito njema Bade mdolaka wapeu, bade mdolaka wajau, tumardamba ukaya zimpasa. Halafu ima sohaba mba ukaya, wahandani wamba zimpasa, waiyuhurni wamba zimpasa, alibana ukaula hapa siwa nembebo, umaka humsifune zinjema, wai no. Hapa siwa nomro, umaka humsifune zembi, hindi ni wanada ninde mashahidi ya wanada bubwansi. Haina mashuhudi ya ndizo mko uvenua. Abuge mdu jamali shaiwa wakatila wa sulihulu wanduko watu mshuhudi yetu nandi mwono shazi nkalizi ndizo yeye anzo ya kaze nishwa zirugozi sazibenuwa abuge mtikubali mdekuraji ya mpulilia banga siharu majihadi ya uzi ya levo alimu na utashi yuwa dhulumi wawo
aongea na yeye Facebook na wamfine ushahidi watimtine ushahidi izungu tutunga tensi ya dutunga shizu ndrabu mbatungunu wakazi bahasi wawo woyesema jia mlinda lazima tensa doba hasa ndrabu ya doja yezaba noya jitie hasi koto ni muanada okay. Izuzu watipi ya izo ndrabu ya kabala usenge na yuzini ya uzu wa ndrabu inasihu watu usi wa ema lena wanu abungu konzi yezu wa ndrabu na mikaba ya ndrabu ya jujwa ota saja jaza mle wanu ili ya lone kangu joshindari kutere mbaiza wanu kwa yesaya yenda yani yesaya yenda faiti ili bamle mewa reti mkatinelu wakati mwinji garijunji ya harumwa dari sindoji na ya usuhuli ya inza lazimu harumwe kweli chanzo kanza tembo ushahidi hiyo roni sokaya ngeni harumwe haki na msipulilie bangu jumbari kini ya mnike ni khati manjema uono msonsi pia insha Allah utana insha Allah maraba mejifu ndinga rushukuri yao hazila dakika ikawo utawa uzi rinike zono ili uri rahabi shebavi harumwa ni masala yanu leo mnyezi Mungu ya ukana rasi rakawishia rawajuko uja waishie ike muango wa babul baraka wandu wa shinde reze nyoshi wa shinde waelewe ya ukana wanu kaundu kwa tiaru mwantavuho shawa wande mafundi warambiawe kweli watu wanu watahau bezi na wa ujinikatitri za magrano tablu Facebooku shawa lo wanu wa ubalifi shai kweli ili rishinde riwaswili harmoa ye surata mustakima kwa yende surata yende nzia nzima alilindwao niyosi maisilamu rijihunda harmoa nzia hiyo na yende nzia ya huu kweli au kana karna ujo kana nzia mbili ima nasi harmoa nrabo ima madisha yuhano anruahe lualu harmoa nrabo shakabati mbili ya wabahe ni mnu natawe ye nzia ya idunga audi ya madisha yuhano haole ya huo wanu ikawo mwamzi yao ne dhulma no wizi ya ufanyao neze nrabu ya zambao harumwe rezo yenu ya huo maraba menji ustadhi nga rumesha maraba karjuo wenana harumwa wakati wa saa tena insha Allah wangalizi watu kufu waheko mwaraktualite besondro waheze vokali kwa nauka konta vao ekagarja watini ya mna vokali nga mzijuo ya huo Esendika wahele maze fukali wawo kakwa jatuna wana fukali ya wilu baya wakana wanunga kusendika speciali ya heze fukali ya wakana kakwa jatuniwa wana fukali wa mmadichaewa ya wala zima reporto wa plenti yetu wa vili donku ya wawo karna usubutiri bayo mpango rahare jatia wana fukali wa hesendika yaya Tungu mesaji, lungu, e mesaji. Lele felicitasyon, je, harmo to se pita la Facebook. Ay, warante, wano, wana yansi, warante, ratahe, izo sarishi ya izo. Facebook, felicitasyon, je, harmo, e mati yame. Lungu fwendo anotoka habaytaw, Facebook, felicitasyon, e mati yame. Lungu, tungu mesaji, kini sali. Bon, leo DJ waise vokali. Ah, salam Leo DJ waise vokali. Kacha ni programme andro. Ya wo, na stashile ya mzee ya kamba Facebook. Ah. Mara jezeila. Ya fundi watu. Ngo na mrehemu. Ngo na Zaki abu, suki ni wanro mloo hunu, ina mru ya lao la gaunaba, ala la jolish ya kiarabu, mabaya mwalimu, unamsami hivi. Kedeno, rungo kiburili ambao zila, ila ilimu, ulo silamu, ila dini. Tama ukari ya maa, abadoto wa riali baba, ulo embeo, oi. Ligyo kanyangu, sonji ligyo kiyambe woni.
Ange kwezi na mkera ati ina mrati toba na mbande kwa kia unu akiamba mi mwalimu baba lu mwalimu tinazimasu mwalimu singi mwalimu ndi yara Mungu ugamba walute rongo zake mwalimu ndi yara Mungu ujambia wanru zenuko za kheri kwa kumwashi dar aminiyo kama disha ewa zembi yafanya au katsura Mungu dar aminiyo kaze nungu yamba au baike harmoa zenungu yamba unga vunungu za kheri sha ila katu zamba hakheri sha kuzambu hafaida nafsi ya zahe ili ya jokunda mapesi yabo Mungu juarihemwe walazi watema wafirle madhambi rombe madisha ewa ya rejei harmoe haki bahe Aukana ngarita jomba mnyezi Mungu ya feno wizi unu, jomba mnyezi Mungu ya tubie. Shaa, unga buharara. Akareni sikura mpara mwamba tubie uke ya hapaya haba zirwa jina. Unku shaa, kachubidiri huise mnyezi Mungu toma anartokaru maze duwa. Rambe mnyezi Mungu ya shide ya mreje zeroho, ya rejeze semaliza wangu. Ya jailie eze nyoshi ya andani wailewe ya ukana vanusi kartu mienga karna mtu arambe fataha madisha yuhana ilinge mwizi yeti fataha nizo nrabu hizo madisha yuha isufalu ni unkuwa vaha ye mwizi wala ya ho nyi fataha mwabawi fataha na mwini mwaso mesira ya biografia madisha yuharanzi ya ukana ika mnungu wanzo mnuru mafani wa huwanu uso maze biografi za huwanu wa wanzao ujua ata wa mahanu ya lala anu mahala ya kaufanya anize nunga kaufanya wa ya kamtiti doku rujo mwambiani na mwasome biografi ya hemru mwanzao rati nge mrejei mje mrisome biografi ya madisha ya wakati yunga rujo hadisi wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu mkaidinu Mkaidin madisha yo. Aya masi umema.